Kire nteto inge na alimu karirigete wa Nyamita Kimathi Munjuri na biashara ba Miraa ba igembe ni bori ite ministore Miraa Munya gukira torone na kuonukia dhoko ya Miraa ndhigurune ya Somalia. Ile na ande gukarateka ikuende ikura. Kuringana na Munjuri ni atithirika ndhiguru ya Somalia ni arugureri ogendi bo andege chiabiria na mirigo. Ende thirikari ya Somalia ni irigiri ite Miraa gutonya ndhiguru yu Munjuri nkuruki augite ni bori ite thirikari ya Kenya kwa ranira na otongere bo Somalia. Kurekeria Miraa gutonya ndhiguru yu ugendi bwa ndege bwambiririe nuntu bwa corona nyuma ya ndege ya Miraa gucokwa maitaja iri mweri muthiru na citikiritwe gwita kagiteno kau Munjuri haugite ni bagutonya asara ya milioni 500 oita rimwe ya ndege kumane na nkuchanyo iji. Dennis Mugendi na gutaririe Uturo bwa kimera kya Miraa no kabu guita na mbere na kunyanyia kaburi kathengerete na kuniarerua ndege sia koko Kenya irigenda ya Miraa ndhiguru ya Somalia ilarigirirwe kwaruka ku ukimenyekana kanio ndhiguru ake itherwe gwatirite biashara iji nyume ya dhoko ya London kuingwa mantu najo jatumite a biashara na alimibago kunyambene bagia toroburu katu yete tuende turando ba Miraa non tubwa mantu ya kuinga Miraa yetu Somalia non tumira guma tariki dhatu ndege iku anjiria weta ndege zietu ni chokete dhai iyele na Miraa na ni chokete atani Miraa ongwere na inya kwa uu ni acharene ni mnoto wete watu tura biashara kana rimba Miraa Somalia kane Kenya mwanga dhai dirikare ute atue roya egua manto ya Miraa ni ate kwenda no gedra ni kawa kana mboka kana ntunda da ingwe de kesi yesi wetu akithe kwaria ei tara Miraa yetu ya edha wa bandu no wakirire mwanga ndai ke mwisho dhai wekira to to raira Miraa ndini eh Oikira to toraira Miraa kwetha no arere ko atalamu babu ethia marketing strategy to ithira tukimenya ne ate atatu bati kwithira to itathai owe aria wa bati kwitha we kwaria rira wa wira wa mbu we ngavana weta weta Somali landri no ndu are ota are arotha thai we ge national government aria tone Miraa yeto yochokwa kwena ndu kwendelea Somalia thai kuhusu Miraa kwena saini kusainwa sia kombani Miraa weta Somalia mwangaza ini kuendelea baba mitandaoni ba kuona ba kumea kwena saini kuendelea lakini nitakuwa na atongoje wetu baki hadi adhikari yetu iingilia manto yau na onto Somalia kuondwa dhikara Somalia kuondwa chovi lakini Miraa ni kurwa nyo ingo itakuo na onto baku wetu wakue na ando ya onto wetu Ethiopia iba kuendwa tonya thokone etu watu inga thokone benje Miraa yo kwa iba kuhulia sababu sia kombani Miraa yetu weta Somalia kenda batonya thokone wa hivo na toke menyake ntoke mwe Dikara ne chori nyapa kitine madara ya we thumwembe lakini ne kuendwa kuo ne te kupingwa the ne rewa Somalia kwa Miraa sana batu ameri to nyancho bi munitu yekene to tomba kwa ndama na tuwa mriwa ne ingwe no ndoba kutu kunyancho bi ni ba mtobe to wete kuyancho bi nyuwa mriwa ne kanla kubo nyancho bi ndoba to kala kunyancho bi ko kunya Somalia to wete kwa Miraa ne ingwe no ndoba kula muno Ebuete kuirwa. Iba tita naoba kada kuria kana naoba kaimenyera. Uhuru Muigai Kenyatta akumbuke ahadi zetu alizotupea 2013. Alituambia atafungua Miraa Ulaya akashindwa. 2017 ikafika akatuambia ameshindwa kufungua Miraa Ulaya sababu alikuwa na kesi ya Hegi. Sasa sababu kesi ya Hegi ilisha, Uhuru umetusahau, ukasahau utatuhitaji tena ama ndugu yako mkikunywa atatuhitaji. Tunakuomba tafadhali usitusikie ufungue Miraa yetu kule Ulaya. Na soko yetu ya Somalia uongee na vile Somalia inataka sisi tuko tayari kula samaki ya Somalia ili watu wanunue Miraa yetu ngapa na kiraito moronge wacha kuongea na tu uhuru mambo ya siasa ya Mount Kenya ongea naye mambo ya biashara yetu ya Miraa sababu Miraa ndiye inashikilia kona ya Meru County Dennis Mugendi Weru Njuma Igembe County ya Meru